nakwambia huyo ndio wale walevi wanakunywanga wanakuja kuzumbua kwa ploti. Unajua wale walevi wanaingianga zarana nasikia anakuja analewa anachoma anaanza kusema siri ya ploti. Door number 7. Unakojoa kwa kitanda usiekele mtoto wewe. Usiekele mtoto. Unatoa mattress nje mnaekelea mtoto. Mtoto gani anakojoa mapi ya dunia inatoshana hivi? Mtoto akikojoa inatochoranga kadogo, wewe unakojoa vibaya. Door number 9. Mtoto wako anafuana na kiateka. Alafu unajiuliza kwa nini maji kwako ishangi. Wewe na kiateka handshake mufanye.